Minun sembilan macam tau memang kasar kasar kasar. Rashford, Rashford, leto! Walipokutana majuzi kwenye ligi ya EPL, Liverpool hapa lazima wanafurahia jinsi mambo yanavyosimama sasa katika mechi hii. Katwa, piga shuti! Manchester United na Liverpool waliagana sare tasa ile Jumapili hii. Kuliko na timu PSG kwenye lango la timu ya Manchester United kule lelele. Kichwa, Freddy. Chekecha. Watakuwa tuona tena japo katika raundi ya 4 ya kombe la FA. Diogo Jota anapata bao lake la pili katika mpambano huu. Hana adabu huyu. Huyu hana na nyama huyu. Ni ndani ya Old Trafford kuanzia saa 2 kamili usiku na hapa kwenye karakana ya soka. TikTok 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 TikTok. Tumejipanga kukomegea ngoma hiyo live.